Ni mechi ambayo itakuwa na nje na ndani ili kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. So ni mechi ambayo inabidi kujiandaa kabisa ili kupata matokeo kwa kufuzu. Ila kwa upande wetu tunajiandaa tukiwa tumetulia, hatuongei sana sababu najua mashabiki wanahitaji kusikiliza kutoka kwetu, ila sisi tunachokifanya ni kufanya kazi, kuangalia jinsi tuweza tukapata matokeo, sababu ni mechi ambayo lazima kujiandaa sawa sawa ili kupata matokeo ambayo ni mazuri. So tunafanya kazi bila fujo kwa kujiandaa na kwa kutulia. Tunaenda kukutana na timu nzuri, timu ambayo ina experience ya mashindano haya ya Champions League. Nakumbuka karibia miaka 7 au 8 nilikuwa kocha wa timu hii na nilifanikiwa kuifikisha kwenye hatua ya makundi, na toka hapo inaendelea kuingia kila mwaka kwenye hatua ya makundi. So ila Al Hilal wanaheshimu pia Yanga, sababu hata maandalizi yao wanapojiandaa wanajiandaa kimakini kwa sababu ya heshima ya Yanga. Na ndio maana mnaona walienda kuweka kambi yao huko DRC, wamecheza mechi ya kirafiki na TP Mazembe Don Bosco. So hatujua kama ni timu gani katika zile mbili ambao waliocheza nayo. Yote yale ilikuwa maandalizi ya kujiandaa kucheza na Yanga. Mara ya kwanza katika mashindano ya CAF wamekataa mechi yao isioneshwe na St. George ya Ethiopia. Yote yale walikuwa wanataka tu kuzuia mpinzani wao ambaye watakayekutana naye ambaye ni Yanga wanayemheshimu asione mechi yao wanaocheza na jinsi wanavyocheza. So katika kitu ambacho wameongea na wachezaji ni kuwaambia kama inabidi kuwa makini. Tunaenda kukutana na timu ambayo ina experience ya mashindano haya. Tunaenda kukutana na timu ambayo inajua haya mashindano vizuri. So tusibweteke kusema kama mechi ya kirafiki walifungwa na Don Bosco sijui goli 3. Mechi ya kirafiki sio ndo kipimo cha kuangalia timu kwenye mechi ya official. So tunaenda kujiandaa kimakini kukumbana nao ili tupate matokeo mazuri, sababu lengo yetu ni kufanya vizuri na kufika mbali katika mashindano haya. Wachezaji wako tayari kupambana kwenye mchezo wa kesho wakijiamini na pia wakimheshimu mpinzani wao ambao wanaenda kukutana naye, sababu haitokuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu sababu ni mechi ya mashindano makubwa. Na mechi hii haitoishia tu hapa kwa Mkapa, ni mechi ambayo itaishia baada ya filimbi ya mwisho huko Khartoum. So matokeo yoyote ambayo yanaweza kupatikana kwa Mkapa yataenda kumalizikia huko Khartoum. So ni kitu ambacho wachezaji wanakijua, sababu pia wana experience ya mashindano haya, wanajua vipi wacheze hii mechi ili wapate matokeo mazuri. Ila ni mechi ambayo ni mechi ngumu sababu ni mechi ya mashindano makubwa. La volonté de mes joueurs, elle s'est hier aux entraînements et avant-hier, il y avait vraiment beaucoup de volonté de donner le meilleur de soi-même pour être présent dans la formation. C'est de très bon augure pour moi. Ça montre que les joueurs, ils ont la confiance et moi-même, j'ai la confiance en eux. Donc, mais en respectant toujours la valeur de l'adversaire, un adversaire qui a aussi de très très bons joueurs de valeur. On sait qu'Al Hilal, cette année, elle a mis 5 millions de dollars de transfert de nouveaux joueurs, un entraîneur d'expérience. Et voilà, donc, on sait, mais on n'a pas peur, on est confiant, on respecte l'adversaire, mais nous sommes très très confiants donc, pour ces matchs, tout en respectant la volonté de l'adversaire et sa propre valeur. Hali ambao wachezaji walikuwa nao mazoezini juzi na jana ilionyesha kabisa kama wako tayari kujitolea kwenye mechi ya kesho. Hata mimi ilinipa furaha kuona kama wachezaji wenyewe wako tayari wakijiamini kwa pambano la kesho.
huku lakini wakimheshimu pia mpinzani ambaye wanaenda kukutana naye, sababu mpinzani pia ana timu nzuri, ametumia karibia $5 million kwa usajili wa mwaka huu na kumleta kocha mwenye experience. So wachezaji wanajua hivi vitu vyote, kama mechi ya kesho sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu na inabidi wajitume na kujitolea ili kupata matokeo mazuri. Tutakachocheza kesho ni mechi ya kimataifa, sio rahisi kuweka kikosi hadharani ambacho kitapambana kesho. Inabaki kuwa surprise, sababu ukiweka kikosi ambacho kitakachocheza kesho tayari utakuwa kama umejiuza mwenyewe. Na hii mechi ni mechi ambayo Al Hilal kabisa amejiandaa sawa sawa, alifuatilia sana Yanga kwenye videos, kuangalia wachezaji wanapocheza. Hata na sisi pia tuliwafuatilia kwenye uchezaji wao kwenye videos. Kuna watu ambao wako huko walikoweka kambi Kongo, walienda wakaangalia mazoezi yao, wakaangalia na mechi yao waliocheza na Don Bosco hiyo. Ila malgré qu'ils ont refusé la télévision au Congo, ils ont refusé la télévision de Saint-Georges. Mais Dieu merci, on a réussi d'avoir tout ce qu'il fallait. Pour voir Azam, merci beaucoup pour eux, ils ont tout donné, tout le truc. Hein, nous ont un livre ouvert pour eux, mais eux, ils ont tout fermé pour qu'on ne puisse pas regarder. Et, Alhamdoulilah, on a tout envoyé, nos collaborateurs, ils ont fait du très bon travail au Soudan et au Congo. Même aux séances d'entraînement. Hata mechi ya St. George walikataa sioneshwe, hata mechi waliocheza huko Kongo walikataa sioneshwe, lakini alhamdulillah tulituma watu walienda wakaangalia mazoezi yao, wakaangalia mechi yao na tukapata ripoti. Hata huko Sudan kuna watu ambao walienda huko kaangalia mechi yao na St. George, wakawa naangalia mazoezi yao wanapocheza. Lakini Azamu alhamdulillah yeye ameweka wazi, mechi ilikuwa wazi, kila mtu anaangalia, hata na wao waliangalia mechi ya Yanga, wanaangalia mechi zote za Yanga kupitia Azam, japokuwa mechi yao wao walikataa isiangaliwe. So ila kikosi ambacho namna atakavyocheza na Yanga itakuwa tofauti na hivyo walivyocheza na St. George, hata na hivyo walivyocheza na Don Bosco ya huko Kongo. Lazima watabadilika, sababu wametuangalia kisawa jinsi tulivyo. Swali la pili kuhusu kocha ya Flora Ibenge. Okay, kuwaangalia wale wachezaji, hata kama amewahi kuwafundisha na pia hakuwahi kuwafundisha, angewajua tu kupitia videos na kupitia televisions, angewajua. Na pia wale wachezaji aliwafundisha ndio, lakini tayari kuna muda mrefu toka hayupo nao. Watakuwa wamekuwa na kiwango kingine kikubwa zaidi ya kile ambacho walikuwa nacho kipindi kile yeye anawafundisha. Wame progress sana wakiwa na Yanga. So hiyo haiwezi kawa ndio sababu ya kusema inaweza kazuia kutokupata matokeo. Tumefungwa karibia goli mbili za kona, ni kutokuwa makini kwa defense na pia kutokuwa na hiyo aggressivities, lakini na pia kutokuwa na concentration wakati wanapocheza. Hicho kitu tumeongea nao, tumekaa tukaonesha videos. Tunajua wale wana wachezaji wazuri ambao wanajua kupiga faulu, kama yule beki namba 3 yule Mgana, hata yule Lilepo naye ni mzuri pia kupiga faulu Mgana, na yule Mgana. Ila yote yale tumeyafanyia kazi, tumekaa kwa pamoja na wachezaji tukawaonesha video. Japokuwa wao wana miili mikubwa tofauti na wachezaji wa Yanga, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu. Tunajua wenyewe jinsi ya kufanya ili kuwakabili. So kuna mengine ambayo hatuwezi tukaongea hapa, sababu mpinzani wetu anatufuatilia kabisa.